Naitwa Edwin Nyamira, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Asili yangu mimi ni mpira. Nakumbuka toka enzi tukiwa watoto wadogo, tukicheza mpira wa makaratasi mitaani, unarudi nyumbani umechoka, umechafuka na madonda. Mzee akikuangalia na uchapa, hataki ucheze mpira, lakini wapi unarudia tena. Kwenye kukua kwangu, nimecheza sana mchangani, gombania kombe la mbuzi. Juhudi na mapenzi yangu kwenye soka ziliweza kunifanya hadi kutimiza ndoto zangu na kucheza ligi kuu na timu ya taifa. Kwa sasa mimi ni mchezaji mstaafu, lakini bado kama mnavyofahamu, jasiri aache jasiri. Bado najiamini na soka langu. Dirisha la usajili bado liko wazi. Na virabu mbalimbali vimeendelea kuboresha vikosi vyao. Tumeona baadhi ya virabu vimeendelea kufanya usajili hususan ni virabu vya hapa Tanzania. Tumeona Singida Big Star imesajili baadhi ya wachezaji, imeongeza nguvu, lakini pia klabu ya Young Africans wamemtambulisha mchezaji mpya kwa maana ya Mudathir Yahya Abbas, lakini pia wamefanya extension za wachezaji wao muhimu kwa maana ya Jigui Diara pamoja na Khalid Aucho, daktari huyu wanamuita daktari wa mpira. Wachezaji hao wameongeza kandarasi ya kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga, kwa hiyo bado wapo hapo sana. Kama inavyofahamika, kipindi hiki cha usajili tetesi zinakuwa ni nyingi sana. Tumeona mara kadhaa Yanga amehusishwa na Rui Jose Mixon, amehusishwa na Bobosi Byaruhanga, Manzoki. Na leo hii tumekuletea taarifa ambayo inamhusisha Thomas Ulimwengu kujiunga na klabu ya Yanga. Inasemekana kwamba wako kwenye mazungumzo na muda wote kama mambo yataenda vizuri basi atakuwa ni mwananchi. Mchezaji huyu anakipiga kunako klabu ya TP Mazembe ya DRC Congo, ambapo klabu hiyo iko kundi moja na klabu ya Young Africans kwenye mashindano ya shirikisho Afrika. Ikumbukwe huyu ni mchezaji ambaye ni Mtanzania. Nafikiri Yanga wanachokifanya wanajaribu kutafuta wachezaji ambao wana kitu, lakini pia hawatoongeza idadi ya wachezaji wa nje. Na Thomas Ulimwengu ni mchezaji ambaye 99% ya maisha yake ya soka amecheza akiwa nje ya nchi. Kwa hiyo wanachokifanya Yanga wanajaribu kuona kwamba akija kwenye ligi yetu ya ndani hapa Tanzania, ambayo ni ligi ambayo kidogo iko chini kulinganisha na ligi ambazo Thomas Ulimwengu amecheza. Kwa maana hiyo kimahesabu wanajua kabisa kwamba kuna kuwa na uwezekano mkubwa wa kuja kwenye ligi yetu hapa Tanzania na kufanya vizuri. Na ukimwangalia Thomas Ulimwengu akiwa kwenye ubora wake, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kukupa vitu vingi kwa maana ya kasi, nguvu, ana uwezo wa kufunga. Na haijaishia hapo, klabu ya Yanga imeendelea kuthibitisha kwamba itasajili wachezaji wawili wakubwa wenye majina makubwa, wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga waendelee kuwa wapore. Yanga bado hawajamaliza, kwa sababu mpaka sasa hivi ukimwangalia Mudathir ni mchezaji wa ndani, Thomas Ulimwengu ni mchezaji wa ndani, lakini Yanga wameweka wazi kupitia msemaji wao Ali Kamwe pamoja na makamu wa rais kwamba watashusha vifaa viwili vya kigeni. Narudia tena, vifaa viwili vya kigeni kwa maana ya wachezaji ambao sio wazawa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kusubiri tuone watashusha vifaa gani, kwa sababu wamekuwa wakitamba kwamba wataitikisa nchi. Na tayari walipeleka maombi yao kunako klabu ya Azam kuwataka wachezaji wao wawili kwa maana ya Kipre Junior pamoja na Akaminko. Sasa je, ndo tuseme kwamba ndo hao wachezaji, kwa sababu Yanga amethibitisha kwamba ni wachezaji wawili wa kigeni. Na tumeona wamepeleka maombi kunako klabu ya Azam kumtaka Kipre Junior pamoja na Akaminko. Sasa maswali yanabaki kwamba ni hao wachezaji, kwa sababu endapo kama Azam wakikubali inakuwaje? Ina maana Yanga itawasajili hao? Na mwisho kabisa, unauonaje usajili wa Yanga? Mpaka sasa wamekwisha kamilisha usajili wa Mudathir pamoja na kuongeza mikataba ya wachezaji wao wawili kwa maana Jigui Diara pamoja na Khalid Aucho. Tupe maoni yako kwenye comment kulingana na usajili huu.